Sana TV. Hawa wote mngawaona wana makoti, pengine wana ndevu, lakini wanawake hawa. Na ikawa sikukosea, ni sawa sawa, lugha inakubali. Wale watu wakawa wakali, shekhe vipi unatudhalilisha? Nikamwambia hapana, siwadhalilishi. Shekhe wewe kwani huna mke? Naam, mimi ninaye mke. Na wewe mwingine? Na mimi pia nina mke. Na wewe? Na mimi nina mke. Kwa maana hiyo nyie mna wake? Naam. Kwa hiyo mimi nawaambia hawa wanawake. Kiarabu, Kiswahili sio sawa? Hiyo si lugha tunaitumia jamani? Hawa wanawake. Lakini imeshaleta tuhuma. Kumbe ilikuwa natakiwa niseme hawa wanao wake. Lakini tunatumia wanawake, hawa wanawake, na huyu ana mke, na sote tuna wake. Kwa maana hiyo Qur'ani ndio ikaja bilisani arabii, kwa sababu Kiarabu kimesheheni lugha yake, imejitosheleza. Kwenda usiku ni Sara. Sara amekwenda usiku. Ya Sari ya Layl, mwenye kutembea usiku, ya Mahsan Surak. Miaraji ni ngazi, ile ngazi ambayo kwamba ataletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio inaitwa miaraji. Bali hata ngazi za kawaida zinaitwa sulam, lakini pia unaweza kuzita miaraji. Hata lifti ni kitu kinachokutoa chini kikakupandisha juu, miaraji. Kwa hiyo kabla ya kuelezwa chochote, mwanzo tujue kwamba kumbe Israi ni kule kwenda usiku kutoka Masjidil Haram kwenda Baitul Maqdis, na miaraji ni ile ngazi ya kutoka chini kupanda juu. Hii ndio taarifa fupi, japo ipo taarifa ndefu, na lakini tutosheke, kwa sababu kisa cha Isra na miaraji kina darasa nyingi, na tukisema tusimame katika kueleweshana ama kuichanganua Saram ni nini na miaraji ni nini, tutakosa durusu na hikami ambazo kwamba zipo ndani ya Isra na miaraji. Kwa nini litokee tukio hili la mtume kuchukuliwa juu, ama mtume kupelekwa Baitul Maqdis ambao ni Palestine? Kwa nini? Ingekuwa ni jambo lolote, anateremka Jibrili akimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam kuna jambo kadha kadha kadha. Lakini hii ikawa ni mtume apangiwe safari maalumu. Kwa nini? Sababu, kabla ya kueleza kisa chenyewe, tuende kwenye sababu, kisha tutaona kisa chenyewe uzito wake ni nini. Ndio maana hii safari ikawa nzito, kwa sababu iliyosababisha safari ni jambo zito. Lakini tukieleza kisa tu ni kizito, bila ya kukupa picha ama nubdha katika asbabu, hutoweza kuchukua uzito wake. Lakini tuelewe ya kwamba kisa kama hichi ni miujiza mikubwa na ni jambo kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya bi'atha, baada ya kutumilizwa kwa miaka 10, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yupo kwenye shida. Wanaomkanusha, wanaomtukana, wanaomfanya muongo, wanaomfanya na wazimu, wanaomdharau. Hizi ni shida Mtume sallallahu alayhi wasallam alipambana nazo. Lakini zilikuja kuzidi ziada katika ule mwaka wa 10 wa bi'atha. Mtume akapata shida sana, mpaka huku nyuma wakaja wakafungiwa katika Shi'bi Abi Talib, ukatolewa mkataba na Makuraishi ya kwamba watu hawa hakuna ruhusa ya kuwauzia chochote, wala watu kununua kwa wao chochote, hakuna miamala yoyote kufanyiana nao. Wewe leo ukifungiwa tu, ukaandikiwa mkataba kwamba ndani ya nyumba yenu hakuna ruhusa ya mtu kuongea na wewe. Ukitaka maji ni wewe mwenyewe, ukitaka chai ni wewe mwenyewe, basi utapata shida sana. Na ndio maana hata serikali zetu
na ulimwengu mzima wanaeka vikwazo hivi, wakati dola yoyote ikiwa ina matatizo, basi serikali huwa ikiwafungia, ama Umoja wa Mataifa kufungia kwamba hakuna kununua kwao wala kuwauzia. Sasa ndio hadi ama stage alofika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asifanye miamala na mtu yoyote. Wakakaa kwenye Shebi Abi Talib muda mkubwa sana. Huku kuna mkataba umetundikwa kwenye Al-Kaaba, lakini Makureshi pamoja na ujabari wao walikuwa nao, baadhi ya watu walikaa wakatafakari, kama kina Mut'im bin Adi ni mmoja, alikuwa na fikra kwamba wale ni ndugu zetu, hatufai kuwatesa. Abul Bukhturi na wengineo wakapangana kwamba haiwezekani sisi tuwe tutakula kwa raha, tutaishi majumbani mwetu na furaha, tutavaa hii nguo hii na ile, ndugu zetu wako kwenye shebi siku nyingi, miezi imekatika, hatujui wanachokila ni nini. Walikuwa hawana chakula mpaka wakila majani. Wanasemekana kwamba walikuwa wakenda haja, ilikuwa haja yao haina tofauti na haja ya mbuzi. Shida walikuwa nayo, lazima mkataba tukautengue. Sasa tufanyeje? Wakaagana watu watatu kwamba kesho katika kikao wewe utasema na mimi nitakuunga mkono na huyo ataunga mkono na mambo yatakuwa sawa. Kwa bahati mwenyekiti wa baraza ni Abu Jahl, na kina Utba bin Rabia, na kina Shaiba, na kina Umayya bin Khalaf, wale sanadidi Quraishi wapo kwenye baraza yao. Likaletwa suala hili kwamba bwana, sisi tuona tunachokifanya kuwafanyia ndugu zetu sio haki, lazima watoke na tuishi nao tu kama kawaida na waendelee na mambo yao. Bwana upande mmoja naye akanyanyua mkono, mimi naunga mkono kweli, hili si sawa. Mwingine naye akaunga mkono. Abu Jahl akatizama akasema, hadhal amru qudhiya billayl, hii ni njama imeshapangwa usiku. Hawa inaonekana amepangana, make huyu alikuwa akiitwa Abul Hakam, baba wa hikma na busara. Kwa hiyo alikuwa ameshasoma, akasema mimi sikubaliani nayo, hii ni mipango imepangwa, haiwezekani. Lakini wako katika hali ile, wanawaona Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake pamoja na ammi yake Abu Talib wanakuja, na wanasema hakuna haja ya kuendelea kukaa kwa sababu mkataba wenyewe umeshaliwa na mchwa. Wakitizama kweli mkataba umeliwa na mchwa, na halikubakia neno isipokuwa bismikallahum. Lakini hali zao ilikuwa zimedhofu sana kwa sababu ya shida walikuwa wakipata ndani ya shambi. Wakaendelea kuishi na Mtume akaona la kufanya hapa nitoke nende nikatafute nusra kwa Bani Thaqif, jamaa zake wengine wa Taif, hasa pigine kule nitapata mambo mazuri, nitapata nusra, nitakuja kuwachukua na watu wangu tukakae kule, nitapata wenye kuniamini na kunikubali. Mtume wa sallama akatoka akaenda Taif. Kufika Taif ikawa ni kinyume cha mawazo yake. Watu wa Taif wakaandaa watoto wadogo kama inavyotueleza tarikh, falaqiyahu anaun wa sabun wa dharb, matusi, kejeli, inda, fujo, mpaka kupigwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio yalomkuta. Ikawa ni kama ule mfano wa Waswahili unaosema alitoka kufiwapo akaenda kuliwapo nyama. Lile alolikuwa ametarajia pengine alipate kule ikawa ni kinyume silo kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akapopolewa kwa mawe, wanasema mpaka viatu vyake vikaroa damu.
Sasa ikiwa mawe yamepigwa kichwani, yamepigwa mwilini, viatu viroi damu, ni kwamba ni damu nyingi sana ilikuwa ikichuruzika mpaka kwenye miguu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kando ya mji, nje ya mji kidogo, akanyanyua mikono kumuomba Mola subhanahu wa ta'ala. Kasoma dua ndefu, Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nasi ya arhamar rahimin, anta rabbul mustadafina wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni aw ila aduwwin malaktahu amri illam yakun bika 'alayya ghadabun fala ubali ghayra anna 'afiyataka hiya awsa'u li a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat. Mpaka mwisho wa dua, maneno mazito. Na ndani ya hii dua ndio darasa ya kwanza tunaipata, mbali darasa ya subra mtume alokuwa nayo, mbali darasa ya Bibi Khadija alivyojitolea, mbali ya darasa Abi Talib alivyojitolea. Maana hawa walikuwa ni wawili, huyu mmoja ni waziri wa mambo ya ndani Bibi Khadija, huyu mwingine ni waziri wa mambo ya nje. Akiwepo nje mwenye kumuhami ni Abi Talib, akiwepo ndani mwenye kumuhami ni Bibi Khadija. Tuma salama akasoma dua. Dua inatufundisha kwamba lazima jambo lako lolote, shtaka lako lolote, mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshtakie Mola, lilekeze kwa Mola. Sio tunavyofanya sisi kuchukua mashtaka yetu tukamshtakia Mola kwa wanadamu. Kamwendea mtu ukaanza kumwambia fulani, bwana mimi Mola Mwenyezi Mungu amenitupa, mama amenisahau, mambo magumu, mambo hivi, bwana hata sijui kuna msaada unaweza kunisaidia. Ama pingine ukafika mbali zaidi kwenda kutafuta pingine shirki, kwenda kumwambia mtu, bwana mambo yangu yameharibika, hebu nitengezee. Yule unayemwambia nitengezee mambo yangu, yeye kwake mvua ikinyesha ndani inanyesha zaidi kuliko hata nje ya nyumba. Wewe unakwenda kumwambia shekhe nitengezee mambo yangu, kama ni mtengezaji wa mambo si ajitengezee yeye kwanza? Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua mambo yake yote kwanza akamlekezea Mola subhanahu wa ta'ala. Ilaika ashku dha'fa quwwati, ya rabbi ilaika ashku, wako wewe nashtakia, dha'fa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu. Wala hakushtakia ya anayofanyiwa, kwamba ya rabbi kwako wewe nashtakia, makureishi wamenifukuza, makureishi wamenifungia, makureishi wamenekea mkataba, makureishi wamenifanyia hivi hivi, banu thakifa hawa wamenifanyia hili na lile na lile. Ilaika ashku. Kisha la pili mtume alolishtakia ni yeye mwenyewe, kutufundisha sisi kwamba ukiwa una matatizo usitizame matatizo tu ukaelekeza kwa watu, labda nimerogwa, labda nimefanyiwa, labda ni hasadi hii. Jaribu na we mwenyewe kujipiga darbini, mimi nina mapungufu gani kwa Mola wangu? Pingine haya ninayoyapata ni udhaifu nilokuwa nao baina mimi na Mola wangu. Pingine sina urafiki na Mwenyezi Mungu, sina qurbu ma Allah, sina ukaribu na Mwenyezi Mungu, ndio yakanifikia haya. Lakini ikiwa nina ukaribu na Mwenyezi Mungu, siwezi kupata matatizo kama haya, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi anatuambia ma taka fa idha ahbabtuhu. Hadithi ndefu, haachi mja wangu kujikurubisha kwangu mpaka anampenda. Lakini ikaendelea hadithi akasema, fa idha ahbabtuhu, nitapokumpenda huyu, kuntu sama'ahu lati, basi mimi nageuka, masikio yake inakuwa ni mimi, macho yake ule mtu ni mimi, miguu yake ya kutembelea ni mimi, mikono yake ni mimi, wala insa alani la utiyanna, chochote atakachokuniomba wallahi nitampa, nimpe, wala in aadhani la uidhanna, utakapokutafuta qurbu ma Allah
natija yake ni hii. Utakacho kukiomba ndicho utapewa zaidi na zaidi, hata ambao hujayaomba. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuja kuona dua yake namna gani ilivyoleta natija. Kwa hiyo tuna mambo mawili ndugu zangu. Kwanza, mambo yetu tuyategemeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ufawidhu amri ila Allah. Jambo la pili, lile unalolitegemeza kwa Mola usitegemeze kwa wewe unafanywa kadha, jitizame mwenyewe kwanza. Nasemekana Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa arwah, katika khilafa yake ilikuwa akiletwa mtu mgonjwa, akimwekea mkono ule mtu kwenye mwili, alafu akisoma suratul Fatiha moja. Wote tunaijua suratul Fatiha moja tu, anamsomea yule mgonjwa pale pale anapona na anaondoka zake ilhali ya kuwa amepona. Wakati mmoja akaletwa mgonjwa, Sayyidina Abu Bakar hayupo, mmoja katika waliokuwa karibu na Sayyidina Abu Bakar akamwekea yule mgonjwa mkono, akamsomea Fatiha, mgonjwa hakupona. Wale walokuwepo wakamwambia, Fatiha ndo hihi, lakini fa aina kafu Abi Bakari, uko wapi mkono wa Sayyidina Abu Bakar? Kwa nini mkono wa Sayyidina Abu Bakar? Kwa sababu mkono wa Sayyidina Abu Bakar ndio mkono ule aliotuambia Mwenyezi Mungu, kuntu yadahu lati yabtishu biha. Mkono ulikuwa sio Sayyidina Abu Bakar, ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Sayyidina Abu Bakar alitafuta nini? Ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yalipatikana katika khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wakati amemtuma Sayyidina Khalid na jeshi kwenda kupigana. Sayyidina Khalid ibn Walid akaona jeshi la upande mwingine ni kubwa, akamwandikia Sayyidina Umar barua haraka, nataka uniongezee watu 1000 halian kwa haraka, kwa sababu huku mambo mengine. Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar akaichukua ile barua, akaigeuza, akamwambia, mimi nimekuongeza, nimemletea mtu mmoja kwa watu 1000. Akachukua ile barua akaiandika tu nyuma, kampa bwana mmoja akiitwa Al-Qaqa ibn Amr, akamwambia, ichukue barua ipeleke na wewe kuwa na Sayyidina Khalid. Sayyidina Khalid akashangaa, mmetaka watu 1000 na niletea mtu mmoja, itakuwa vipi? Lakini katika wapo katika kambi za vita, Sayyidina Khalid kila usiku alikuwa akiwatembelea maaskari wake wanajeshi kuwakagua, anamkuta bwana yule Kaka yupo kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku amenyosha kidole kimoja katika kumuomba Mwenyezi Mungu, na huko amenyosha kidole kimoja. Mwenyezi Mungu akawapa ushindi. Sayyidina Khalid akasema, la usbu'u Kaka ahabu ilaya min 1000 jundi. Kidole si Kaka mzima, kidole chake kinapendekeza zaidi kwangu kuliko jeshi 1000. Baada ya kumpata huyu tumepata ushindi. Hii yote ni nini? Kurbu ma Allah, kujeka karibu na Mwenyezi Mungu. Natija yake ni hii, kwamba unachokiomba kinakuwa kabulu. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba dua pale pale, wakaja malaika wa adhabu wakimwambia, sisi tumetumwa na Mola wako utuamrishe haya majabali, tuwasage sage hawa watu wa Taif, wamalizike wote. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nabiyu rahma, ni mtume wa rahma, akamwambia, la, mimi sitaki hivyo, mimi nataka hawa wabaki waje watoe vizazi waweze kuniamini
na kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala. Wa fi'lan, na ndivyo ikawa. Akapatikana huyu tuliomtaja Sayyidina Khalid bin Walid kutoka kwa Walid bin al-Mughira, ambao wao ndio walopanga majeshi ya kudhalilishwa mtume. Akapatikana Amru Abdullah bin Amr bin al-As. Akapatikana Ikrima ibn Abi Jahli kupitia dua ya mtume, lakini kama wale wangeliangamia hawa hawangelipatikana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa hana budi ila ni kurudi Maka. Akarudi kwa kisa kirefu na kwa maneno mengi sana yaliyopita kati, lakini twendeni ili tufike kwenye malengo. Hizi ni katika sababu. Baada ya kurudi Maka hakukuchukua siku, akafiwa na mkewe Bibi Khadija. Bibi Khadija akafariki, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezidi unyonge. Bibi Khadija ndo waziri wa mambo ya ndani. Mtume alikuwa akikerwa huko nje, akirudi huku wakitulizwa. Bibi Khadija alijua wajibu wake kwa mumewe, alielewa mimi ni mke, natakiwa niwe vipi kwa mume. Leo maal asaf wake hawajijui wao ni nani. Lao mke angelikuwa anajijua yeye ni mke, basi angelikuwa hata kichochote anachokitaka kikubwa ni kumhudumia mumewe. Leo wengi katika sisi waume hatujui kuhudumiwa na wake zetu, tunajua kuhudumiwa na madada wa nyumba. Wewe hata ukisema niweke chai tayari mke wangu, nataka sasa nile nitoke, fulani mweke mzee chai, anaweka chai nani? Dada wa nyumba, sio mke. Ukisema nataka maji, fulani mlete mzee maji. Basi kila unachokisema yeye imekuwa ni kama messenger mwenye kufikisha ujumbe kwa yule dada, mpaka mume mazoea yale anamchukua, anamwambia mke wangu, hebu mwambie dada aniletee maji. Anajua kwamba sasa si kazi yake tena huyu mke wangu kuniletea maji, yeye kazi yake ni kumfikishia salamu dada. Ambapo Sayyidatina Khadija aliteremkiwa na Jibril, Jibril akimwambia inna Allah yuqri'uki salam, Mwenyezi Mungu anakupa salamu, anakuambia amekuandalia baitun fil janna qasrun qasab la dhiqa fihi wala nasab wa min at-ta'b rabbus samaa najaki, nyumba ya dhahabu peponi umeandaliwa. Kwa sababu gani anapewa zawadi hizi? Kwa sababu ya kumhudumia mumewe. Na haya tutashangaa, tunakubaliana wote hapa kwamba wake zetu pengine wapo hivyo, lakini tuliowafundisha ni sisi. Kwa sababu wewe binti yako unamfundisha kwamba aende akafanye kazi awahudumie watu, akitoka kuwahudumia watu ameshachoka, atoe tena huduma nyumbani. Na pengine kule alipokani bosi anaitisha tu, niletee faili ya mwezi uliopita, niletee karatasi gani, niletee, kisha arudi nyumbani naye apewe amri? Hapana, haiwezekani. Utandawazi unatupeleka pabaya. Wengine wanawake wanafanya kazi kwa dharura, lakini wengine anakimbia haswa. Kaka yangu Said Muhammad Badawi anasema kwamba wanawake kuliko kufanya kazi wengine ni kukimbia majukumu ya nyumba, kuyakimbia haswa. Maana ukiangalia hata kipato anachopata hakistahiki. Anapotaka kwenda kufanya kazi anamwambia mumewe, nitakwenda hapa, atakaa nani? Ah, tutaika yaya, hela za yaya antamlipa mimi. Sasa hicho anachokipata yeye amlipe na yaya, yeye anapata bei gani? Na pengine ukitizama hiyo kazi yenyewe, la yusminu wala yughni, matatizo. Sasa Mtume wa sallam alifiwa na Bibi Khadija. Tuchukueni picha kwamba Bibi Khadija alikuwa ni mke wa nyumba. Kila ukitoka ukirudi unamkuta mkeo, kama huu ndo kwanza limechanua, unaletewa maji bila kuagiza. Mume wangu nahisi utakuona kiu, maji haya ya salamu. Mume wangu nahisi utakuwa umechoka, twende nikakupumzishe.
ya salamu ndio maisha alikuwa nayo Bibi Khadija, akaondoka ulimwenguni. Tumekawadhiki, hakukupita siku akaondokewa na ammi yake alikuwa akimtetea dhidi ya Makuraishi, naye akafariki. Ammi yake alipigana sana kumtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam dhidi ya Makuraishi. Makuraishi alikuwa wataka sana kummaliza Mtume, lakini alikuwa akishindwa nguvu na huyo ammi yake, wakimuogopa. Zipo ikhtilafu riwayati kwamba alislimu hakuslimu, si muhimu, hayo ni ya kimwenyewe Mola subhanahu wa ta'ala, lakini zipo kauli ya kwamba alislimu Abi Talib. Na ndipo hata katika maneno yake, katika shairi zake nyingi, kuna moja anasema walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adiyani albariyati dinan lawla almalamatu lakuntu bidhalika samhan mubina. Najua kwamba dini ya Muhammad ndiyo dini bora katika ulimwenguni, lau sikuogopa kulaumiwa, laula almalamatu au makhafata sabati, lau sikuogopa matusi ya Makuraishi kwamba basi wewe pia mzee mzima uko chini ya mtoto mdogo huyo anakuongoza, la wajata ni bidhalika samhan mubina, ningelitokeza wazi wazi nikamfuata. Lakini kwa kwamba naogopa haya ndo nimejificha, Uislamu wangu nimeuficha. Kwa hiyo ipo kauli ya kwamba Abu Talib alikuwa ni Muislamu na akificha imani yake. Na si uzuri kutaka kama kumtia ila Mtume ubaki tu lazima huyu si Muislamu kwa sababu ani ammi yake Mtume akaye hakuslimu, ukawa yani wewe unataka kama kumtia ila Mtume kupitia ammi yake, si kitu kizuri. Mtume akapata shida sana, akawa na kinyezi, huzuni kubwa, hana furaha, hana raha, miskini. Ndio kwa kukosa furaha mpaka umeme na ukakosekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampangia hii safari, dhalika litasliyatihi, kwa ajili ya kumliwaza huzuni zake, na kwa ule unyonge aliona, sasa hivi mimi ndo sina mtu, sina watu, sina yoyote wa kunihami, sina yoyote wa kuwa na mimi, nimebaki mpweke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuonesha kwamba wewe hupo peke yako, utaona. Kwanza hapa hapa ardhini Mwenyezi Mungu akamwambia, haya, nenda sehemu fulani ukakutane na majini, nenda kwenye mitende kule ukakutane na majini. Mtume akaalikwa kikao rasmi na majini, wataka kuzungumza naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia maswahaba, nimealikwa kuonana na majini. Nuru na ala nuru, nimealikwa kuonana na majini, nani atanipeleka? Jamaa akisikia lugha zile, mambo ya kwenda kuonana na majini, kila mmoja akasita. Shekhe letu naklan kwake Said Ahmad Ahmad mwenye baba anasema masahaba wakasita, naye kila mmoja akawa anaogopa, sikupeleki. Abdullah bin Mas'ud akamwambia Rasulullah, mimi nitakupeleka. Akaenda sehemu ile Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kawahi kufika, akachora duara chini, akamwambia Abdullah, tusimame ndani ya hili daira, hili duara, simama. Mara likaanza jini la kwanza kushuka kwa vishindo na mabawa yake na mitikiso kabisa, kateremka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka inasemekana wakafika majini 12,000. Na walipokuwa wapo tayari wakawanambizana, ansitu, tulieni, tulieni, tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam.
mtume akawasomea Qur'ani na wao wakamwahidi mtume kwamba sisi wote ni Waislamu na tuna na watu wengine huko. Kusudi Mwenyezi Mungu anamuonesha kwamba hupo peke yako. Nafikiri paka hapa tumeelewana. Mwenyezi Mungu anafanya haya kumtoa kile kinyezi kwamba mimi sasa sina watu tena. Watu wangu ni hawa, Makureshi bado hivi hivi. Mwenyezi Mungu asamwambia majini wote takriban ni wako. Haya, hao ni wa ardhini. Sasa twende kwenye safari ukaone na huko mbinguni unajulikana vipi wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii safari ameieleza katika suratul Isra na kaifungua sura kwa subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Lakini kaifunga sura hii hii suratul Isra kwa kutuambia yeye Mwenyezi Mungu wa qulil hamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Huku subhana, huku wa kabbirhu takbira. Sura hii yatakiwa umuelewe sana Mwenyezi Mungu, umtukuze sana, umtukuze hasa, wakabiruhu takbira, umtukuze hasa. Namna ya kumtukuza, kwa sababu utukufu wake na nguvu zake na miujiza yake yamo ndani ya Qur'ani nzima, lakini humu katika aya ya kwanza aya ya mwisho utaona subhanallah namna gani Mwenyezi Mungu. Sura yoyote ama aya yoyote ama jambo kubwa lolote Mwenyezi Mungu akileleza, ima analianzia subhana ama anamalizia kwa kueleza subhana. Linaelezwa jambo kisha mwisho Mwenyezi Mungu anaeleza subhana. Ilivyokuwa ni masala ya kuumba, Mwenyezi Mungu alituambia subhana alladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardhu. Sura maarufu Yasin. Wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Basi utaona ukizifuata subhana maana yake Mwenyezi Mungu anakuambia ametakasika na kila ila ambayo kwamba wewe unataka kumpa Mwenyezi Mungu, ila hiyo hana. Hili jambo ni kubwa, kwa hiyo unaweza ukalitia ila, haiwezekani, itakuwa vipi? Kwa basi Mwenyezi Mungu ametakasika na kila ila, hana ila yoyote, bali Mwenyezi Mungu ameleta Qur'an, ndani ya Qur'ani kuna subhana, kuna yusabbihu, kuna sabbaha, kuna sabbih. Zote ni kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umjue kadri yake, cheo chake. Kwa hiyo hili jambo linaloelezwa ni kubwa, usije ukaja ukaelewa bwana itakuwa vipi Mwenyezi Mungu. Hakuna lolote, hakuna chochote cha kitakachokushindikana, kwa sababu aloitawalia safari hii ni nani? Subhana. Tena hakusema subhanallah wala subhanal khaliq wala subhanal ladhi. Ametakasika yule Mola ambaye kwamba asara alompeleka mtume. Hakuenda mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wanaikataa, wanasema haiwezekani mtume kwenda Miraj, kwenda Isra, ama kwenda Miraj atapanda vipi mtume? Mtume hajapanda. Ni sawa, mtu akisema mtume hajapanda ni sawa, fikra yake ni sawa na ile fikra ya mtu kusema ama mimi niseme mwanangu wa miaka miwili amepanda jabali na mwanangu mdogo wa miaka miwili amepanda jabali, mtakubaliana na mimi? Na mtakubali amepanda mwenyewe kwenye jabali paka juu, jabali la Kilimanjaro, Kilimanjaro ndio amepanda, mtakataa. Lakini nikikwambieni ule mwanangu wa miaka miwili nimempandisha, nilimbeba nikapanda naye, mtakubali? Halina kupingwa hilo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema asra, yeye ndiye alimpeleka. Kwa hiyo ile safari ikiwa ya miujiza yoyote, mtawalia safari ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala.
itakavyokuwa ni sawa. Subhanalladhi asra bi'abdihi, kisha Mwenyezi Mungu akaileta bi'abdihi, mja wake. Hakusema bi rasulihi wala bi nabiihi, kasema abdi. Hata angeenda safari akafika mpaka mbinguni, hii ya Isra kamuita abdi na ya mbinguni kamuita abdi. Fa auha ila abdihi ma auha, bado mtume ni abdi kwa Mwenyezi Mungu. Angeenda hiyo safari, msije mkaona kwamba mtume amekwenda safari, basi huyo ameshakuwa mdogo wake Mungu. Kama Isa ni mwanawe, huyu itakuwa ni mdogo wake. Hapana, bado ni vile vile ni abdi. Subhanalladhi asra bi'abdihi, kenda safari ya masafa marefu sana, wanasema kilomita zake kutoka Maka mpaka Falastini mpaka Baitul Maqdis ni kilomita 1230 wa shei, ambapo safari ya ndege yataka saa moja na kitu. Ye mtume kaenda mpaka akarudi, ile sehemu alokuwa amelala bado ina ufugu ufugu wake, itakuwa katumia muda gani? We hapa mimi kwenye kiti ninyanyuke nenda nikateme mate tu pale pigina manka fanya jambo lolote, nikirudi pimeshapoa. Ye karudi bado anatuambia ufugu ufugu upo. Subhana, ndio utaona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asara bi'abdihi laylan, kisha baada ya kumbani asara bi'abdihi, kisha akarudi tena Mwenyezi Mungu akatuambia laylan. Nilisema mwanzo kwamba asara nimetoka na Sara kwenda usiku, kwa hiyo asra alimpeleka usiku. Kwa nini kisha merudi kwa Qur'ani inatuambia tena laila? Maana ya hii laila ni kipande tu cha usiku, si usiku mzima. Tumeziwa laila kipande, sehemu tu ya usiku, sio kwamba safari ni kwa usiku mzima. Turudi kwa wanaosema mtume aliota. Kabla ya ndoto ya mtume kuna ndoto ya Nabii Yusuf alayhi salam. Kabla ya ndoto ya Nabii Yusuf kuna ndoto ya Nabii Allah Ibrahim. Hao wote ni mitume, na hao wote mtume atakutana nao. Ndoto zangu na hazina subhana. Nabii Ibrahim alivoota alimuita tu mwanawe, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Hakuna subhana inni ara fil manami, nimeota na kuchinja. Unasemaje? Nabii Yusuf alivoota, nabii tena wote hawa, tizama Qur'ani na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Huyu ni mtu na babake, na huku mtu na babake. Huyu ni baba kwa mwanawe, huyu ni mwana kwa babake. Nabii Yusuf anamwambia babake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba, hakuna subhana, wa shamsa wal qamara raaituhum li sajidin, kuna subhana? Ilikuwa hizi mbili ndio ziona subhana, mambo ya kuchinja. Hii mambo ya wazee kumsujudia mwana wao, hakuna subhana, kwa sababu ni kawaida. Lakini hili la mtume sallallahu alayhi wasallama ni safari ambayo kwamba ni khariqul ada, ipo kinyume na desturi ilivyo. Mwenyezi Mungu ndo akaileta subhana. Tena minal masjidil haram, safari yenyewe itaanzia masjidil haram, baitullahil haram Makkah, ila almasjidil aqsa, itakomea aqsa, msikiti wa aqsa, ambao ni mmoja kati ya misikiti mitatu ambayo mtume alituambia ala la tashuddu rihala illa ila thalathatil masajida, masjidil haram wa masjidil aqsa wa masjidi hadha. Msikiti mtukufu na ni ishara kuonesha yale yanayofanyika Masjidil Haram ndio yanayotakiwa yafanyike wapi? Masjidil Aqsa. Leo Masjidil Aqsa tumenyang'anywa, dhulma
Mwenyezi Mungu ataturudishia mikononi mwetu inshallah. Itarudi kwa Waislamu inshallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikaanza safari yake. Nilisema mwanzo kwamba tukieleza kifungu kwa kifungu hatutomaliza. Tueleze tu nubdha. Akaletewa Buraq. Mwanzo alikuja kuchukuliwa na Sayyidina Jibril alayhi salam na Mikail, wakaenda naye mpaka kwenye kisima cha Zamzam, wakampasua kifua chake. Tunavosoma ulama wanatuambia wakamsafisha, lakini sisi wenye kufahamu tusiwa hukumu wa ulama, sisi wenye kufahamu tunachukulia kwamba alikuwa akisafishwa kama namna ya kitu kichafu kinavyo. Kwa maana hiyo mtume alikuwa ana? Hapana. Maulana al-Habshi anakataa, anasema wama akharaja al-amlaku min qalbihi adha walakinahum zaduhu tuhran ala tuhri. Hawakutoa uchafu bali walizidisha, walaongeza tahara juu ya tahara. Kifua chake kilikuwa tahara, lakini ulama wakatuambia walitoa hadhu shaitan. Hadhu shaitan, shaitan atathubutu kwa mtume? Tunavofahamu sisi tunafahamu ilikuwa kwenye kifua chake kuna kitu cha shetani. Si hivyo mafuhumu. Mafuhumu ni kwamba mtume ni nabii rahma, yeye ni mtume wa rahma na ni rahma kwa kila kiumbe. Sasa rahma yake ilikuwa mpaka kwa mashetani, kwa hiyo ile rahma ya mashetani ndio ikaenda ikatolewa. Hawa usiwahurumie. Ukiwahurumia hawa wataka hili, wataka umuasi mola, wataka ufanye hili. Innama yadu hisbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani ndio kazi yake, analingania watu waende motoni. Kwa hiyo katolewa ile huruma ya mtume kuwahurumia mashetani. Akapanda Buraq, wakaanza safari. Safari hapa kati, kabla ya kufika Baitul Maqdisi, walizuru sehemu nne, walifanya ziara kati ya sehemu nne, kisha wakaenda kamaona Ifrit, kisha wakaenda wakaoneshwa istiarab, wakapita kwenye maonyesho, kwenye maonyesho kadha wa kadha. Kwa hiyo mwanzo ilianza sehemu za kutembelea. Sehemu ya kwanza aloipitia, walipitia Taiba. Tuma alipita katika ardhi ina mitende, ardhi nzuri, akaambiwa haya inzil wasalli huna, teremka usali. Tuma akasema haya Jibril ni wapi hapa? Akateremka mtume akaswali, kisha akauliza ni wapi hapa? Akaambiwa hii ni Taiba al-Madina, ni Taiba, ni ardhi ya Madina, hii ndio sehemu utakayokuhamia na ndio sehemu utakayokufa na kuzikwa. Kaondoka. Kenda akafika sehemu akamwambia haya inzil wasalli hauna, teremka uswali. Akateremka mtume akaswali, akauliza sehemu gani? Akaambiwa hii ni sehemu ya Nabii Musa alayhi salam, ambao ni Jordan. Hii sehemu ni Sham ilikuwa wakati ule, lakini sasa hivi ni Jordan, iko ndani ya Jordan. Akaondoka akapita sehemu nyingine, akaambiwa hateremka uswali. Akateremka akaswali, akauliza sehemu gani? Akaambiwa hii ni Turi Saina, ni Jabali Tur, jabali alikuwa Nabii Musa akiongea sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jabali Turi lipo wapi? Lipo Misri. Tizama namna anavyokwenda: Madina, Jordan, Misri. Hata kama ni ndege kweli inachukua saa moja, si saa moja tena. Itue, utoke, ufanye jambo kisha iburi. Kaondoka kapita sehemu akamba hateremka hapa uswali, kafanya vile akauliza sehemu gani? Akaambiwa hii ni sehemu ni Baitul Lahmi, haithu ulida Isa, sehemu alozaliwa Nabii Isa. Ambao ni wapi hiyo? Falastini. Tumeshafika Falastini. Kaswali sehemu nne. Sehemu zote
anaambiwa ni sehemu za tabaruka, ni sehemu nzuri. Hii ni ardhi yako wewe Muhammad, ya Rasulullah, ya Habiballah, ni sehemu yako. Utakachokuomba ni kabuli hapa, fanya, omba. As-sala bi maana ad-du'a. Kapita sehemu ya Nabii Musa, omba. Kapita Turi Saina, omba. Kapita sehemu ya Nabii Isa, omba. Hawa Nabii Musa na Nabii Isa kwa mtume ni wadogo. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun kharfan min al-bahri au rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi 'inda haddihim min nuqtati al-'ilmi au min shaklati al-hikami. Hawamfiki mtume Muhammad, lakini mtume anaambiwa hii sehemu alizaliwa Isa ina baraka, omba. Leo si tukienda sehemu yenye baraka, ukiomba umefanya shirki. Kwa hiyo katufundisha kufanya shirki nani? Itakuwa mtume hapa kafanya nini? Jamani, mupo? Basi njibuni kama mupo. Mtume atakuwa kafanya nini hapa? Si anaomba sehemu yenye baraka, anatabaruku. Mtume ametabaruku. Inzil wasalli huna, teremka. Mwona kama matembezi tu, mwona hii sehemu fulani, lakini teremka uombe. Hii sehemu tukufu, utukufu wake nini? Kazaliwa Isa, sehemu alozaliwa Isa. Leo masikitiko makubwa, mtume anaambiwa sehemu alozaliwa Isa teremka uswali, sehemu alozaliwa yeye mtume kumetengenezwa maktaba, tena imefichwa, usijue kabisa, usijue maana mtafanya shirki. Sasa alofanya shirki wa kwanza nani? Masikitiko makubwa ni kwamba Saudia imebanwa, vitu huvijui, huvioni. Miraji inatuonesha sehemu zote za athar zipo, ni za kuhuishwa. Eti wao wamezibana sehemu, wameziondosha, walikuwa wanataka fikra yao kufanya vyoo eti upande ule. Nyumba aliozaliwa mtume, hata ukitembezwa usije ukaonekana, manake shirki. Mtume anaomba, anaswali sehemu aliozaliwa Nabii Isa. Sisi kwenda kuiona tu sehemu aliozaliwa mtume ni shirki. Hizi swala ni nne, ni vipindi vinne. Kaswali Madina, kaswali kwa Nabii Musa, kaswali Turi Saina, kaswali kwa Nabii Isa. Atakuja kuswali tena, atakapoingia Baitul Maqdis, ambayo itakuwa ni vipindi vitano. Ndio hivi inatushiria kwamba swala tutakayokuja, tutakayokuletewa sisi ni vipindi vitano. Baada kuondoka pale, mtume akutana na Ifrit min aljin. Alikuwa na kijinga cha moto, akimfuata mtume, akafundishwa dua na Jibrili, akaanguka. Tupite kwa haraka. Akaanza kuona maonyesho sasa. Mawili yalikuwa ya kheri, tisa yalikuwa mabaya. Maonyesho haya mtume anaonyeshwa kwamba umati wako katika barzakh watakuwa na hali hii. Mwenye kufanya hivi kwenye barzakh, maisha yake ya barzakh yatakuwa ndo haya. Kwanza kaenda kaona watu yazrauna yawman wa yahsuduna yawman, wanalima, wanapanda, wanapalilia, wanamwagia, wanavuna siku hiyo hiyo moja. Natumai kitu chepesi katika agriculture, katika ulimaji ni mahindi. Nadhani ndio kitu chepesi. Na sasa hivi elimu imezidi, nafikiri ni miezi minne kulima mpaka kuvuna. Lakini siku ile ile, sijui kama kuna tunda unalilima. Habibu, lipo? Saidi kanaambia hata mchicha haupandi leo kavuna leo. Huwezi. Sasa watu gani? Jambo la kushangaza. Jibril, ni kina nani hawa wanaopanda leo wakavuna leo? Jibril anamwambia hawa ni watu katika kaumu zako, ndio mujahiduna fi sabilillah, wenye kupigana jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu, kwa hasa
kumtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana sasa hivi tulivyo tunajihadu fi sabilillah. Lakini ni jina tu, jihad. Jihad. Waislam jihad. Lakini si fi sabilillah. Nini? Ni vyeo. Fulani ataka cheo, amekikosa, alikuwa ataka kiti, amekikosa, ilikuwa ataka nafasi, amekosa, sasa imekuwa lazima tupigane jihad. Vinaundwa vikundi na watu kwa siri na wakasomeshwa, wakapotezewa miskini muda wao, pengine mpaka wakasababishiwa vifo. Qur'ani inakataa wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Kwa jina jihad. Sio jihad. Jihad ina malengo. Sisi malengo yetu, sisi tunapigana na serikali. Ndio jihad. Kweli kupigana na serikali ni jihad. Tizama tusome jihad ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anakwenda kupigana jihadi, sharti ya kwanza musikate mti. Hata mti musiukate. Subhanallah. Haya, musiwauwe wanawake, musiwauwe watoto wadogo, musimuue hata ule mkubwa akijisalimisha. Wakati mmoja Mtume sallama, bwana mmoja, sahaba mmoja anaeleza, habiba atanikumbusha jina la sahaba. Sahaba anaeleza, nimemuua fulani, kwa nataka kumuua nipige shahada. Akasema, usinitishie amani bwana, unanitishia, unamtaja Mungu kwamba nikuache, kamalizia mbali. Mtume akamwambia, umemuua baada ya kutamka shahada? Akamwambia, ya Rasulullah, lakini ni khaufa minasaif, ametamka kuogopa upanga. Akamwambia, umemuua baada ya kutamka shahada? Akamwambia, Mtume akamwambia, umemuua Muislamu. Toa fidia, toa fidia. Wewe ulomuua ni Muislamu. Hii ndio jihadi. Soma jihadi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuanzia Uislamu uanze mpaka kuondoka Bwana Mtume sallama. Totally ni watu wangapi walokufa? Vita vingi vimepiganwa, wangapi walokufa? Hawafikie watu 1500. Hawafiki. Tizama vita vya ulimwengu, vita vya kwanza vya ulimwengu, walikufa watu wangapi? Kisha eti tunaambia Uislamu ni dini ya vita. Uislamu sio dini ya vita. Msome Bwana Mtume kaua watu wangapi, ambao yeye ndio kamanda mkubwa. Yeye ndio kamanda kabisa. Aliua watu wangapi? Mmoja tu, Ubay bin Khalaf. Na lao si Ubay kutaka kumuua Mtume, mbaya Mtume angelimuua. Basi mujahiduna malipo yao ni hapo kwa hapo, papo hapo pale wakifanya wanalipwa kabisa. Hili ni katika maonesho mazuri aliyoyana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Onesho la pili, ama maonesho ya pili alikuwa mazuri, ni alipita sehemu akasikia harufu nzuri, akauliza harufu hii ni ya nani? Ya Jibril. Jibril akamwambia harufu hii ni ya yule hairdresser alokuwa yupo kwa Firauni, msusi alokuwa akimsuka nywele binti ya Firauni. Ilikuwaje akawa na harufu nzuri hii? Akasema yule siku ya siku katika kumtana yule binti ya Firauni, kitana kile kilianguka, akainama kukichukua na akasema bismillah ta'isa Firaun, kwa jina la Mungu Firauni ameangamia. Lakini kijana kashtuka, mbona unasema hivyo? Awalaki rabbun ghayru abi? Wewe una baba, una mola sio kwa babangu? Babangu si ndio mola wako? Akamwambia, naam, mimi nina mola sio kwa babako, tena huyo mola wangu ni mola wangu mimi na mola wake babako na mola wako wewe. Alijitolea tadhhiya, kujitolea liwalo na liwe, kujitoa muhanga. Ni huku sio kujitoa muhanga. Takbir, jihadi, choma maduka. Mtume huko anakataza maswahaba usivunje, usikate mti. Huku sisi tunaamrishana choma duka. La nani? Duka unalochoma la nani? Tuzingatie jamani. Bibi huyu alitoa muhanga,
akachukuliwa mpaka kwa Firauni. Firauni akamsemesha kwa utaratibu, bwana wewe una fadhila kwetu na kusemesha vizuri, rudi, acha hiyo dini, rudi ufuate dini hii yangu. Akamwambia mimi sirudi, mimi dini yangu, Mola wangu ni Allah, ndiye Mola wako wewe. Firauni akaona bora tumwadhibu, akaagiza liwekwe sufuria la shaba motoni na kumjazwe mafuta, na mafuta yale kaasa anachemka. Wakaanza kuchukuliwa wanawe mmoja baada mmoja, hakuingizwa mama moja kwa moja. Mwanzo atizamwa mama atarudi, kwa sababu huu mama akirudi atatusaidia, lakini akitorudi huu mbalaa sasa. Mama wanawe tunamtia, vipi utarudi? Ambaye mtieni, anatupa mwanaye kwa kama namna ya kalimati ikitoa kwenye mafuta. Subhanallah. Mtoto wa pili ala ikhtilafu riwaya, ikafikia sasa mtoto mchanga yule, ambaki mama na kitoto kichanga. Mara nyingi mama huruma yake kwa mtoto mchanga, akaonekana sasa aingizwe mama, aacho mtoto. Pingine mama akiona mtoto atabaki peke yake atasikitika, atarudi. Haya mama, tunakuingiza mwanao, tunamwacha vipi? Mama pale akaona kidogo, akafanya kurudi nyuma kusita. Binti yule akamwambia, ya umma la tatakaasi fa innaki ala alhaq, sirudi nyuma, wewe uko kwenye haki, onesha misimamo yako. Mama akaomba ombi kwa Firauni kwamba sisi tuzikeni sehemu moja. Firauni akamwambia utalipata, kwa sababu wewe una mema ulitufanyia. Akaingizwa mama kwenye sufuria, ikawa ni sababu ya kufa kwake. Lakini katika tarehe tunaambiwa huyu mtoto alozungumza ni mmoja kati ya watoto wanne walozungumza wakiwa wadogo, ni huyu na wa Jureid na wa Nabii Yusuf na Nabii Isa mwenyewe. Hawa walizungumza wakiwa wadogo sana, wachanga, tuseme wachanga. Nabii Isa yeye mwenyewe mchanga, amekuja na mamake Sayyidatina Maryam, anaulizwa, wewe mtoto umempata wapi wewe? Sayyidatina Maryam akamwambia muulizeni mwenyewe. Tutazungumza naye vipi? Muulizeni. Akamuuliza, akamwambia inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Mtume wa sallam akaondoka sehemu ile, akaenda sasa akaona maonesho ya shari mabaya. Kwanza akaenda akaona watu wanagongwa vichwa vyao vibaya mno, vinakuwa bapa na wanapiga kelele, wanapata tabu, wanapata maumivu makali. Wewe sasa hivi ugongwe tu kidogo, jeji nyundo hilo kubwa sijui ikupige kichwa kiwe kama mkate wa kusukuma ule, kisha kirudi kwenye hali yake ya kawaida, upigwe tena. Yani unapata dharubu, walikuwa wakipata tabu, tusiseme sisi, inshallah sisi hatutapata adhabu hizo. Tunasalama kauliza, Jibrili ni mfano gani hawa, watu gani hawa? Akaambiwa hawa ni wale watu tatathaqalu ru'usuhum ani sujud, vichwa vao vimekuwa vizito na kumsujudia Mola wao, hawataki kuswali, swala kwao ni dharubu, wakisikia adhana ndio wanashukiwa, wanatafuta kila njia kukimbia na watu. Subhana, Mwenyezi Mungu atatuokoa na adhabu hiyo. Kapita tena sehemu, kaona mfano mwingine, kaona watu wapo uchi, wanalisha kama wanyama kwenye miti ya miba, wanalisha kabisa kama namna wanyama. Kamuuliza Jibril, ni mfano gani na watu gani hawa, wako kama wanyama na wanalisha? Jibril akamwambia hawa ni wale ambao kwamba hawatoi zaka, wanapenda kubana paka zaka, hawatekelezi zaka kwa wakati wake. Kaondoka, yaani ndio maisha yao ya barzakh, wataishi hivyo. Wakimeza kile chakula ni mibe inawakwangua kwenye, wanapiga kelele, wanaumia, tuumia, tuumia. Yanamezeka hala, wanachafuna tena, mingine wanapiga kelele, hivyo hivyo.
hawachoki na adhabu. Kaona mfano mwingine, kaona watu wapo kwenye mto wa damu, wanaogelea kwenye mto wa damu. Kuna watu wengine wako nje ya mto, wanarushia mawe, yale mawe yanaingia kwenye midomo yao na wanatafuna na meza. Subhanallah, ndio adhabu yao. Damu weku kitone tu kikuingia unapata shida, wamo ndani ya madamu. Akauliza, hawa nao ni kina nani? Jibril. Jibril akamwambia, hawa watu katika umati wako watakuwa wakila riba. Wao wenyewe wana mapesa lakini wanakula riba. Ndio haya sasa. Akapita tena, kaona gogo liko katikati ya njia. Kila anayepita pale na watu wanapita, na kila anayepita ile gogo linamchania nguo. Akauliza, Jibril ni mfano gani? Mtume Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu katika umati wako watakuwa ni kutoa tariq. Wao kazi ya kukaa njiani, anayepita haya lete. Na si lazima iwe kwenye njiani tu, wapo watu hata kwenye madaladala huko. Simu imekaa vibaya tu, oh, riski Mungu amenijalia hii riski mantashao. Ule bwana mmoja alikuwa akiiba msikitini, na akaenda, unajua mara nyingine ukitaka kufanya jambo baya unatafuta njia kujihalalishia. Akaenda msikitini anasema, ana Abdullah wa hadha baitullah wa hadhihi sa'atullah. Abdullah ya'khudhu sa'atullah fi baitillah. Mimi mja wa Mungu na hii nyumba ya Mungu na hii saa ya Mungu. Mja wa Mungu ni ubaya, kuna ubaya gani akichukua kitu cha Mungu? Kila siku akina jamaa masidi haki pale wanaika tena, mashallah wake masidi haki kila vitu vyao vizuri vizuri wanaika tena saa nzuri, jamaa anakuja tena. Siku hiyo akapanga njama, tumsotee huyu, tumuinde huyu. Basi akakaa usiku, mara sikia chuma kimeingia, mimi mja wa Mungu na hii ni nyumba ya Mungu. Mja wa Mungu kuchukua saa ya Mungu kwenye nyumba ya Mungu, kuna ubaya gani? Jamaa akamwambia, wa hadha adhabullah yanzilu ala Abdullah. Na hii adhabu pia ya Mungu inateremka kwa mja wa Mungu. Sasa kutoa utariki wao nyakunyaku. Ukiangalia hii mifano kwa upelelezi, tumeanza na watu, hii mifano mibaya, watu wasio swali. Swala ni alaka baina ya mja na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza tengeza alaka yako wewe na Mola wako. Ukimaliza alaka yako na Mola wako, ingia kwenye alaka yako na Mola wako. Bado zaka, zaka iko baina ya Mwenyezi Mungu na waja. Tengeza alaka kwa Mwenyezi Mungu, tekeleze zaka na kwa watu. Tizama hikma ya kuwekwa zaka. Hikma moja wapo ni nini? Liyaduma mahabata baina al-aghniya wal-fuqara. Mahaba yadumu na husda iondoke. Ah, fulani bwana anajiona, wewe anakupa zaka utakubali? Ah, Sheikh bwana yule, ah mashallah wewe mtu mzuri kwa kweli. Ah, mimi kapita hata ah siku ile alikuwa ana mafua ndio kwa utamtetea. Mahaba yale. Lakini pia Mtume sallama akaona mfano mwingine, akakuta watu wanakula nyama msikiti huu. Nafikiri ukitaja nyama ushtuka kidogo. Wanakula nyama mbichi, imeoza, inanuka, na pembeni yao kuna nyama nzuri imepikwa kwa upishi mzuri, inapendeza ile nyama, imeungwa vizuri, wameiacha. Akauliza, hana huu ni mfano gani? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa mume ama mke mwenye mwenza wa halali. Mke ama mume mwenye mwenza wa halali akamwacha mwenza wake, akaenda akarukia rukia kwa namna yoyote. Acha nyama ya halali nzuri, na pengine imetengenezwa vizuri, mashallah, imetiwa harufu nzuri, imewekwa sehemu nzuri,
kwenda kuchukua ile vichochoroni huko haraka haraka, inanuka kamwe. Hii ni alaka, alaka tu zaujia. Tizama Mtume anaonyesha mifano mpaka ya alaka ya baina ya mume na mke, ya kifamilia pia lazima uichunge alaka yako. Lakini pia Mtume wa sallam akaenda kaona mfano wa watu wana makucha ya nuhas ya shaba, wana kucha za shaba, wanajikwangua nyuso zao, alafu anakula wenyewe, wanakwangua anakula, subhanallah, na anapiga kelele wakati kijiko anaumia. Kauliza Jibrili, ni mfano gani? Akaambiwa, huu ni mfano wa watu katika ummati zako wanaopenda kuingilia kwenye ardhi za watu, vyeo, na kuingilia kwenye shakhsia za watu. Wao kazi yao ni kukaa kujadili, kumdiskasi mtu tu, fulani mbona siku hizi hivi, fulani mbona vile, fulani mbona hivi, mbona amepita hivi, mbona alipita peke yake amerudi na mtu, mbona hawana wao ila ni kupeleleza watu. Haifai. Wewe hujatumwa kuwa mwenye kupeleleza, wala hakuna suala lolote utakayokuulizwa kwamba je, fulani alipita na mtu ulimuona, hutoulizwa kabisa siku ya kiyama. Bali kuna suala utajitafutia wewe mwenye kuulizwa baada ya kupeleleza. Haya, baada ya kujua ulifanya nini? Wewe ulipeleleza, tulikutuma mtume. Haya, baada ya kujua ulifanyaje? Unabaki kusengenya. Mtume sallallahu alayhi wasallama akapita akaona watu wanakatwa ndimi zao kwa makasi ya moto. Natolewa ulimi unakatwa, unapiga kelele, unaota tena unakatwa. Akauliza ya Rasul, ya Jibril, ni watu gani hawa wanaadhibiwa namna hii? Jibril akamwambia, hawa ni khutabau katika ummati zako, wale khutabau alfitna, makhatibu wenye kutia fitina, wenye kufitinisha, wenye kuyakuluna mala yafaaluna. Wao kazi yao ni kuchochea tu, kuna jambo chochea, kuna balaa, adhabu yao itakuwa ni hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akaona mtu ana hazmul hatab, tita, ndio mzigo wa kuni, mzigo ule, mzigo wa kuni kila kitakunyanyua haunyanyuki, mzito, siwezi upo, anautua chini, mzito usiwezi, lakini kuni nyingine ile anakwenda kuchukua anaongeza, funga uzuri, kinyanyua hawezi kuweka, naona nyingine anakwenda kuchukua anaweka. Jibril, ni mfano wa watu gani hawa? Jibril akamwambia, hawa, huyu atakuwa ni mtu katika ummati wako mwenye madeni. Yeye hajamaliza kulipa deni hili, ama amana hajalipa amana ya watu, ameongeza madeni. Na hapa kwenye madeni, ndugu zangu, tusimame kidogo. Deni ni baya sana. Deni, Mtume anasema, hamu bilaili wa madhillatum bin nahari. Usiku ni hamu, fulani ananidai, sasa sijui hamu, lakini mchana ni unyonge, ni udhalilifu. Unaweza ukabadilisha njia ghafla kisa na sababu umemwona anayekudai. Unaweza ukajikuna bila kuwashwa, papo umemwona unajikuna, kumbe hata huwashwi miskini. Lakini kwa sababu gani? Ule udhalilifu, umemwona anayekudai. Kwa hiyo dawa ya deni si kuwa na hamu, si kuna kuwa dhalili mchana, ni kulipa. Mtume SAW alimfundisha sahaba dua ya kujilinda na madeni. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min alajzi wal kasal wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghamarati dayn wa qahri rijal. Mwenye kushikilia dua hii, basi madeni hayampi shida na huwa mwepesi kulipa. Na tujizoeshe kulipa. Kuna madeni yanajulikana, kuna na madeni yasiojulikana. Pengine litangazwe deni, mwenye deni hayupo, bado likalimwako, watoto wangu wamenichukulia,
mwanzo ulimwengu huu wa sasa hakuna anayechukua deni. Watoto wanakuambia baba, lipa mwenyewe bwana, ukiondoka hapa si atakulipi. Hizi bili za hospitali zinatosha. Ah? Ndio hali tulionayo. Kwa hiyo deni tusiengeze kwamba unaongeza deni juu ya deni. Mtume salama akapita akamuona ng'ombe. Ng'ombe dume kubwa anatoka kwenye tundu ndogo, akatoka ule ng'ombe mpaka akamalizika kutoka. Alipotoka akageuka kutakurudi kwenye ile sehemu alotokea. Lakini sehemu ni ndogo sana na yeye ni mkubwa sana, anapigana kurudi lakini hawezi. Mtume salama akamuuliza Jibrili, huu nao ni mfano gani? Akamwambia huu ni mfano wa mmoja katika umati wako atakuja kusema neno litoke kwenye kinywa chake lile neno, kumbe lile neno ni kubwa. Watahsabuna huwa hayinan wa huwa inda Allahi, kumbe ni kubwa lile neno, atake kunirudisha kwamba hakusema, ishindikane. Na leo mal asaf tunapatilizwa na midomo yetu. Katika kaida wanasema wa mu'dhamu nari min mustasghari sharari, wa mu'dhamu nari, mule moto mkubwa uliowasha mji, min mustasghari sharari, umeashwa na kijiti kimoja kipenye cha kibiriti, ndio umeungua mji mzima. Kwa sababu ya nini? Kijiti kimoja. Kwa hiyo unaweza ukasema neno. Mtume anasema ruba kalimatin taqulu li sahibiha dani, mara nyingine lile neno linamwambia mwenye kulisema, tafadhali shekhe, kwa hisani yako usinitaje, usinitoe kwenye kinywa. Lakini wewe kwa kupenda kusema sana, kuongea ongea, ukaja pap ukaliongea, ikawa ndio mche wa balaa. Sasa familia zinagombana kila leo kwa sababu ya lile neno lako. Lazima ukiwasoma mabwana wakubwa kina Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ilikuwa akiweka kijiwe kwenye chini ya ulimi, akitaka kuongea anakitoa kile kijiwe. Akaulizwa kwa nini, akasema kwa sababu hii ni kama nanga ya huu ulimi, nikitaka kusema tayari nimeshafikiria cha kusema ni nini, nikitoa najua nasema nini kisha nakirudisha. Tizama maumbile ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu alivyomuumba, kaumba huu ulimi upo ndani, umewekewa geti ya kwanza ni meno, umewekewa geti ya pili ni mdomo. Bila ya kufungua mdomo na kuyafungua meno, huwezi, ulimi hauwezi kutoa neno. Sasa kabla ya kufungua mdomo na kufungua meno, fikiria mimi nataka kusema nini. Sio kila kitu kinasemwa. Leo matatizo makubwa ni kusema sana. Bali katika kaida wanasema ukimwona mtu apenda kuongea sana, ujue ni mpungufu wa akili. Ule mtu na mara nyingine wapo wandazi mwingine, hata kama hana mtu atasema mwenyewe peke yake. Kumbuka wakati mmoja aliingia kwenye daladala mwandazimu, ikamunya na hisabu yeye mwenyewe tu. Jogoo akimpanda kuku kuna zaliwa yai, fulani akimpanda fulani kuna zaliwa kadha, fulani yeye mwenyewe. Konda yule akaona, ngoja nimchokoze kidogo. Oya, le jambazi kubwa likimpanda mwanamke mchafu, akaambia anazaliwa kondakta. Hii tabia wadazimu wanayo kwenda kuongea tu hata lisiokuwa na maana. Si Mtume swalla salama akaona mfano wa mwisho ndio huo, akafika Baitul Maqdis. Ambapo tizameni, kutoka kwa Nabii Isa ni ndani ya Palestina mpaka kufika msikitini, mifano yote hii kaiona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuingia Baitul Maqdis akasali raka mbili, ndo zile za kukamilisha vipindi vitano, nne za mwanzo na hii ya kukamilisha hapa kwenye Baitul Maqdis, na nje buraki ule walimfunga. Kwa nini afungwe buraki? Na buraki hawezi kuasi, hawezi kukimbia, kwa sababu Mtume anatufundisha sisi qayyid wa tawakkal. Funga chombo chako, kifunge, useme mimi kwa msikitini viatu nitaviacha tu sabalala, hatima yako utavikosa. Baada ya pale akakutana na mitume wote na ikakimiwa swala na akatangulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa imam. Yeye ndiye imam aliyoswalisha mitume wote, na baada ya swala wakainuka kila mtume akatoa sifa zake
kwa Mola wake na namna gani Mwenyezi Mungu alivyomnemesha na yeye Mtume wa sallama kainuka naye akataja kisha baada ya yote hayo akaletewa buraq akaletewa miaraji ambao ndio ngazi akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam miaraji na kila uwingu anaofika Jibril wakigonga na akigonga akiulizwa malaika kule ndani waumuza nani anayegonga Jibril anasema ni mimi Jibril upo na nani nipo na Muhammad ametumilizwa naam marhaban bihi wale anamkongoea wanafungulia milango wanampokea kwa shangwe na furaha kwa nini Jibril agonge na siku zote anaingia kwa marefu na mapana lakini siku hii alikuwa akigonga ni ile dua Mtume wa sallama aloomba Allahumma ilaika ashku dhafa quwwati kwa mimi dhaifu mimi sina watu mimi sina hivi sasa Mwenyezi Mungu anamuonesha wewe mpaka mbinguni unajulikana ni mursal wewe unajulikana kwamba ni nabiyun mursal lile la Jibril akijibu wala kumuuliza ametumilizwa Jibril anasema naam ametumilizwa Mtume kumbe hapa pia ananijua mimi ni ile dua kuwa dua yako imepokewa akakutana na mitume wengi na Nabii Allah akakutana na Nabii Allah Ibrahim katika wingu wa saba akamhusia kwamba waambie umati wako waoteshe waambie kwamba ardhi ya peponi ni ardhi nzuri sana kuota miti kwa hiyo wapande miti waoteshe miti tushimiti wataotesha vipi akaambia waambie waseme la haula wakithirishe kusema la haula wala quwwata illa billah kila ukisema hiyo unaotesha mti sasa wewe una bustani zima ama una shamba zima la miti kisha usinge peponi mwenye shamba hili uko wapi hakuja huko haiwezekani ukiotesha miti utakwenda kuoneshwa miti yako uliotesha kwa hiyo ni nzuri tushikilie kuleta la haula wala quwwata illa billah kadhalika akaambiwa waambie umati wako wapige chuku waumike wapige chuku Mtume sallallahu alaihi wasallam kupiga chuku kule kutoa damu chafu akausia hilo akaenda mpaka afika Sidratul Muntaha Jibril akamwambia hapa mimi basi siwezi kuendelea la urtafatu la haraktu la untanyanyuka nitaungua mie mzima lakini la urtafata la kharakta la utanyanyuka utapasua waende mpaka juu huko zaidi na kweli akaenda mpaka juu kama inavyotuambia Qur'ani thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha namna ya kuwa alimuona mola wake ni fihi khilaf ulama wako walopita hivi lakini alimuona min ghairi kaifin wa inhisarin wa iftarad alayhi khamsan baada 50 farad alimuona na Mwenyezi Mungu akamfaradhia alimuona vipi lazima kwetu ukikiona uone shikli nitakuulizeni nyinyi hapa nyinyi hapa tulipo pana upepo hapana mumeona upepo ukoje shikli yake kwa hiyo hakuna basi amake kitu kama hakina umbile hakiwezi kuonekana haya upepo uko vipi rangi yake ni vipi ni mwembamba ni mnene ni mrefu ni mfupi upepo tu tuambieni kwa hiyo alimuona na mara nyingine pia wewe unaweza ukaota ndoto bwana mimi jana nimeota ndoto tueleze hata sijui namna kuieleza sijui uliona vipi lakini uliona hii ndoto unaweza ukaona lakini ukashindwa namna ya kuielezea kwa sababu namna ulivyoiona haina shikili ile ndoto na ndoto zina mambo mengi yule bwana mmoja aliota ilikuwa akimpa shida mkewe kila siku anaharibu vitanda kojo huwa kawaida haja hii ndogo sasa mkewe siku akamlaumu akampeleka kwa kadhi vipi kadhi akamsemesha yule bwana akamwambia kadhi mimi sikatai mimi sitaki pia lakini inakuja hali naota kuja shetani kama basi sasa akija shetani mwambie akupe mali basi sawa siku ile kalala kaja kweli shetani sasa kija yule bwana akamwambia bwana unamtesa mke wangu anataka mali
Shetani, ah, mali tu. Upo tayari, utakwenda sehemu, utachukua. Utachukua, kama nikamate mguu. Bwana akamkamata mguu, shetani akaruka na yeka. Kenda paka sehemu, kuna mazimu wale na wanga, sijui na watu gani. Na mitungi ya dhahabu, makasiki, na masanduku yamefungulia na mikufu, mabangili. Kamba hashteremka uchukua, mina kusubiri hapa. Wakufukuza njoni kama temgu turuki. Asa bwana kaenda kuchukua mikufu kavaa mabangili kete mifukoni na dhahabu. Jamaa akamuona, anatuimbia huyo, akamfukuza yeye mbio mpaka kwenye mguu wa shetani. Akaruka. Katika kuruka na yeye wale akamshika yeye mguu. Kaza shetani anataidi kuruka na wale anamvuta chini. Hawa wamenivuta, wapige. Wateme mate yule bwana atemea mate wapi? Wakojole. Watu wamwagie haja ndogo, bado wamwagie haja kubwa. Yule bwana akamwagia haja kubwa, kumbe anamwaga haja kubwa kitandani mwake. Kuamka ndio siku kumechafuka kabisa, akamwambia mke wake, haya ndio mali uliyotaka. Ndoto zina hatari sana, mara nyingine unaweza kuota kakubabaisha. Mtume sala salama akaenda akaonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukome hapa ili tusichoshane. Lakini aliporudi kwenye mji wa Maka, alikutana na mtu wa kwanza ni Abu Jahli. Haya, hatuambie Muhammad kuna habari gani? Akamwambia habari ipo. Ah, habari gani? Akamwambia jana mmepelekwa Usri Abi. Oh, mashallah, mashallah. Uzuri. Kama vile ana anampa pongezi, uzuri, ni kukusanyia watu wako, utawaambia. Makana nkimpinga huyo aweza kisha kuruka, hatoeleza hii habari, lakini bora ni muunge ili awaeleze watu wote muone kwa mandazimu. Sasa kuna kupekwa Israeli sandala usiku kwa asubuhi, tunakaambia mtu naye mtaka, nitawaambia. Kawaita, ah, njoni jamaa mumsikize, njoni hawaambie. Kaambia jana mimi nimepelekwa Israeli usiku, kisha amemkea hapa, akamwambia, haya umeona nini? Tumekwenda mara moja, akajatizama msikiti, lakini Mwenyezi Mungu akamletea picha kamili ya msikiti, ikawa anausifu ile msikiti. Hapa pana hivi, pale pana hivi pa. Haya, na njiani nimekutana nani? Anasema nimekutana na msafara kadha wamepotelewa na ngamia. Nimekutana na msafara kadha ngamia wao wamevunjika mguu. Nimekutana na msafara kadha kulikuwa kuna na chombo kina maji kayanywa. Watafika hapa lini? Kwamba Jumatano. Ala sabili mithali. Kwa bahati wakafika siku ile ile. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ambaye ni as-sadiqul masduq, na mtu wa kwanza kumwamini kwa habari hii ni Sayyiduna Abu Bakari Siddiq. Yeye alisema, alivuambiwa, umesikia jamaa yako amesema kwamba amekwenda Isra? Akasema, ikiwa amesema basi ni kweli. Tizama jawabu ya adabu. Ikiwa amesema basi ni kweli, ni maana hatoweza hatosema uongo. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Na hapa ni furaha kwa nipo na kaka yangu Said Muhammad Badawi, nilitamani anifanyie taaliki lakini sijui, siwezi kusema lolote mimi. Wakati nao umekwenda na naogopa siku ya pili tukija, yule bwana kishika kuongea mpaka saa 4. Tumbe kwa bismillah. Inshallah, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح المغلق والخاتم من سبق والنصر حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره من قدر العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwa hakika nimetamani na nimemwambia mbele ndugu yangu huyu mhadhiri, ni ndugu kabisa na mimi wa damu,
kwamba mimi sitopenda leo kusema kitu. Napenda leo niwe ni msikilizaji tu. Lakini mwenyewe kwa mahaba yake kapenda na mimi niseme katiti kidogo. Katika na mimi nitasema kidogo. Labda hizo hizo dakika tano. Katika miujiza ya Qur'ani alipokuwa akisoma kwa kwanza yule alomtaja katika jina Muhammad Badawi ndio mimi katika kueleza nimekusikia nilikuwa kwa tayari Sharif. Umetaja jina langu ilikuwa zimeshafika. Katika miujiza ya Qur'ani kuna vitu vinakaririwa. Vinatajwa tena. Kuna vitu vina mara moja tu katika msahafu mzima haitaji tena. Hii ndio miujiza ya Qur'ani. Kama Allah Allah Jalalain iko pahali pamoja tu katika msahafu mzima katika surati al-An'am. Subhana kuanzia ya kuanzia ni hiyo moja tu ya surati al-Isra. Yaani kuonesha tukio hilo ni kubwa sana. Subhana ya kufuatia ni nyingi sana. Akijieleza kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja kisha kusema subhana. Akiwa jambo ni zito kusema subhana. Nyingi sana katika Qur'an. Lakini ya kuanzia ni hii tu. Bisabihu ziko. Mbili. Katika surati Jum'a na surati Taghabun. Sabaha ziko nne katika surati al-Hadid, surati al-Hashr, surati Saffa na surati al-A'la. Alhamdu sura kwanza kwa alhamdu ziko nne, surati al-An'am, surati al-Kahf, Saba na Fatir. Lakini subhana ni moja tu kuonesha uzito wa hii safari na utukufu wake. Kisha nimependa nirudi kwa Bibi Khadija. Bibi Khadija katika jambo ambalo lilimzidisha mahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bibi Khadija, baada ya kufiwa na waume zake wale waliotangulia, ikawa Makureshi wanakwenda kumtaka kumposa. Wengi tu wamekwenda kumposa na akakataa. Sema sasa sina sitaki kuolewa tena. Na wako walikuwa kimposa kufuata ule utajiri wake. Walikuwa likuwa ni nana tajiri wakifuata yale mali yake. Wako walikuwa kimenda kumposa kufuata uzuri wake, kwa mzuri. Wako walikuwa na kumposa kama inavyosema hadithi ya Mtume wakifuata ile nasaba yake. Na wote akawakataa. Lakini kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kinyume. Yeye ndo alomtaka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wote kawakataa, lakini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio kamtaka. Na kumtaka kwenyewe kumtaka kwa hali ya juu. Kamfundisha mama yetu Hala. Kamfunisha mama yetu Hala aende kule aanze maneno ya mahaba na kumtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaonaje ukimtaka Muhammad, vitu lugha kama hizo zote ilikuwa ni yeye, matako yake yeye Bibi Khadija radhiallahu anha wa alaiha salam. Kisha yeye Bibi Khadija ndio alotoa mahari naam ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hana hata mahari. Yeye ndo alotoa mahari akampelekea kwa ami yake ili kisha zirudi huku. Alaihi salam. Kwa hivyo sasa wewe tizama, ikiwa mtu huyu bibi kwanza ametakiwa na watu chungu nzima amewakataa, kisha amenitaka mimi na mimi amenitaka kwa namna hiyo, kisha hapa pana pia nubla
siku ile ya posa wale watu wa Bibi Khadija walimsifu Bibi Khadija kwamba tunakuozesha mtoto wetu lakini ana sifa kadha. Ah, na sina Abi Talib na yeye kambe na yeye na huyu Muhammad ana sifa kadha. Hazijapata kuonekana ndani ya Makka na Madina, ndani ya Makka na Hijra yote. Kwa hivyo na yeye akamsifu Mtume sallallahu. Kwa hivyo pale soma khutba mbili badili ya moja wakati wa khitab. Sawa. Mwisho kabisa naruka nakuja katika wamefika Bait al-Maqdis, Masjid Aqsa. Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemletea mitume yote 124,000 yote ilifufuliwa siku ile, wakarejeshewa roho zao, wakaingia ndani ya msikiti. Sasa miujiza iliyokuwepo, kwanza wao wenyewe kila mmoja alimjua mwenzake vile walivyokatu bila kujua, bila kufanywa taarifa. Mungu mwenyewe alipitisha kudra yake na miujiza yake, wakajuana huyu aliyoka naye Isa, huyu wa huko Yahya, wote wenyewe kwa wenyewe. Na yeye mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawajua wote kwa zile sekunde, akajua kwamba yule ndo Adam, yule ndo Idrisa, na ikawa sasa ndani ya moyo inampitikia yule ndo alompiga mtu kibao kimoja tu akafa. Yule ndo alikuwa akihuisha watu, anawaona wale mitume baada na kuwajua, na tayari inampitikia zile taarifa zao zote kwa dakika ile. Na wao wakamjua mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimala sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wamechukua, nimeongeza dakika tano, wamechukua na namalizia, wamechukua ahadi, wamechukua ahadi, hawapewi utume wala certificate ya utume mpaka wamkubali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama utukufu wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume yote haipewi utume wala hawapewi risala mpaka kwanza waseme tumemkubali mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nasi iko wazi, wakisha kusema tuko tayari wakati wowote saa yote, akiingia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeuzulika, tumekuwa si mitume tena, ni wafuasi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uko tayari hilo? Nakupa mtume lakini kwa sharti, hupokei utume ila akija mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe si mtume tena, pale pale umeuzulika. Uko tayari? Niko tayari, ndio anapewa risala. Sasa wote wanamuona yule ambayo hawakupata utuma mpaka kwa kumwamini yeye na kukumkubali yeye, wanamuona leo. Na la mwisho tena ndo pale sasa wakajieleza, kila mmoja akaeleza zile neema alizopewa na Mola wake, na yeye akajieleza zake, na lidhalika fadhalakum Muhammad, msalieni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba wa mitume wote sina Ibrahim akasema kwa haya nyinyi mmepewa, wewe Kalimullah, wewe umehuisha wafu, wewe umekuwa ni mfalme, hajapata kutokea mfalme zaidi yako wewe, wala hatotokea sina Suleiman, wewe umesemesha majabali na kuyafinyanga wewe, lakini huyu hichi cheo alichokipata nyote amekufadhilini. Na ndio pale waqaddamatka jamiul anbiya'i warusul taqdimin makhdumin ala khadami, wote wakakubali kwamba huyu ndio imamu wetu, wakakubali wakaswalishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutengeneze mambo yetu yote inshallah kwa baraka za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka ya Isra, kwa baraka ya utukufu aliokuwa nao bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo muislamu ujue cheo cha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mitume yote yenyewe imekubali kwamba bwana wetu ni huyu, wewe unusubutu kusema kwamba yeye ni bashar
shetani anakuchezea. Kubali kama alivyosema Habib Ali bin Muhammad bin Hussein, basharan la kal bashar, huyu ni mtu lakini utu wake si kama mtu mwingine. Ikiwa mitume yote imeinamisha kichwa na wamekubali kusaliwa kuswalishwa na yeye, kwa hivyo huyu si mtu wa kawaida. Rabbana mfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutr unsa wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tatadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq kulla halalan da'in wa akhilat qiya'un lama nahza bil khair wa nukfa kulla shar, rabbana aslih lana kulla shu'un واخر برضاه منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المؤمنين واغفر السر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الال الكرام شفاء وعلى صحبه اصحابه. نتوبيا فرصه هي حامد نايمام na hii pengine itanisaidia kufikisha hapa ndani ya msikiti. Kuna sharifu huyu Magdi ametoka Hadhramaut, yuko ndani ya mji huu, anapenda kusomesha sana, anapenda kusomesha sana, lakini usomeshaji wake anapenda kuwasomesha watu wenye msingi, wenye msingi yeye awaongeze. Basi ikiwa kuna watu ambao wana maarifa wanataka kuongeza maarifa yao, yuko tayari kuwasomesha wakati wowote saa yote, kwa sababu pamoja na masikitiko makubwa hajui Kiswahili. Na hii ndio masikitiko, yeye yuko miaka 12 hapa, nimemwambia mimi wewe miaka 12 hujui Kiswahili, pia ni kosa. Anatamani kusomesha tafsiri lakini hajui Kiswahili, atafsiri qala wa gala wa tafsiri ya gala, gala qala tafsiri yake gala. Tumefahamu nini? Qala Allahu ta'ala manake gala Allahu ta'ala ndo tafsiri yake. Kwa hivyo ndio hivyo sharifu, tafsiri ni hivyo, qala kwa gala. Kwa hivyo ikiwa wako watu wenye maarifa kiasi na pia taabu yake nyingine, haya mafeni yanamdhuru. Sala ya Ijumaa na zote na sala nje